Of course, playing here, Facebook Live, shortly in a DJ, and I'm a vixen, wow, super, watatu manabara, then most, DNG, the number one hype man in here, pale, kwenye page, like page, na ukae, gangare, karada, mtu wangu chapo ni blanda, mafisi day, leo tutoto, si toto, buda, watoto wanasumbuka huko injaro, boy, number sana, magialde mwengi wangependa kujua kama uko na manzi, umeshikilia, moko single, ready to mingle, bro, what's up? Sai niko yani I'm taking manze music ndo kila kitu. Ha, married to the game. Yeah, married to the game na pia no cheating. Kuna mtu bado yani so. Msupa anaitwa nani? Msupa anaitwa tu Msupa. Ha, hapo ndo amsema upatikana. Apendagi kutajwa sana. Bas on the low low. When I hit that spot, you better call me honey. Yo, yo yami. Kabuda e talanta. Ulijua lini uko nayo? I think ile time tu nilianguka nikazaliwa tu nikaanza kulia I think hiyo ndio siku nili Mungu alisema endo ifanye because in my early stages nikiwa mdogo shule nimekuwa active kwa drama is my dance and drama okay pia mtaa nakumbuka nikiwa 7 years old kulikuwa na competition hapo home ya entertainment nika nilivuruga mbaya sana hata hiyo siku tuliokolea niliokolea madhe tukashinda ilikuwa 2000 by then waja ukiwa mtoi 2000 hiyo time ni kama sai 20 G's manzi ilianza sana so imekuwa kwa damu tu yani noma sana and when you decided to go solo how was that ilikuwa ni noma kitu ya kwanza cause ya ama boy ilikuwa ni kama ni family kwangu so ilikuwa kind of hard for me to move on yeah lakini ilibidi tu cause hiyo time ilikuwa imeshafika so ilibidi tu nizidi and what kind of challenges did you face as a solo artist ni ile tu unajua ile tulikuwa tumezoea verse 1 mimi naandika mwingine verse 2 mwingine verse 3 so kumalizia tu ngoma tu yote ni hard ilikuwa ni mazishi yani sasa ni wewe sasa so lakini nikiendelea kuifanya tu nikaona tu ni flow tu now Buddha do you write all your music? Yeah, I do write all my music. Hakuna ghostwriter pahali nini? Hapana. Mimi ni writer manze, mimi mwenye I'm a writer, not a writer. Yeah, that's what's up. So, mimi muandika muziki yangu. Lakini, nikiwa studio, normally watu wanani surround huwa na consult sana. Unaonaje line kwa aje, so producer kwa hapo pia ananisaidia. So, okay. Yeah. And you know, talking about producers, who are some of the people you've worked with? Kwa ngoma kuna ngoma mada nimefanya na Jack on the beat. Okay. Zile za awali kuna producer anaitwa kuna hiyo ngoma inaitwa Kona na Bila Bonus ameifanya Kliga. Okay. Digidigi amefanya Magic Senga. Alafu Shikisha yenye tunaenda kuacha hivi karibuni hapa sasa hivi imefanywa na Vicky Pondis. Vicky Pondis. All right. Yeah. This song Digidigi I think is one of your biggest songs. Hiyo yani watu wengi wamejua na Digidigi yani one of the biggest songs. Huyo ni mtoto wangu yani mwenye ameleta mkate sana kwa meza. Without any further ado bro. Let's go.